GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye GenX Online TV. Natumaini ni buheri wa afya kabisa. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo michezo baadhi inakuwa inaendelea katika kombe lile la kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2022. Mimi naitwa Mr. Cdal Digitizen Tom there. Today is big day. Mchezo ambao unaenda kuchezwa ni kati ya DRC Congo ambao wanakutana na timu ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo ambao unachezeka kule katika mji wa Kinshasa, Lubumbashi. Moja ya mchezo mkubwa kabisa ambao katika uwanja wa TP Mazembe Stadium. Mchezo huu utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Sisi tunakujuza tu na tunakupa info tofauti tofauti haswa kuhusu mfululizo wa michuano hii ya kufuzu kombe la dunia. Tunafahamu mchezo huu ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa tuone katika uwanja wa Lubumbashi pale stadium, ambapo DRC Congo watawakaribisha timu ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars. Moja kati ya mchezo mkubwa kabisa, moja kati ya mchezo ambao una hamasa haswa kwa Watanzania, lakini pia vile vile kwa Wakongo ambao wanatamani kuyaona mengi, kuona wachezaji wao ambao wanacheza katika nchi ya Tanzania, lakini pia vile vile kuona wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza kule katika nchi ya Congo. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao tunawakumbusha tu subscribe kwenye YouTube channel yetu, iwe rahisi zaidi kufahamu yale yote ambayo yatakuwa yanajiri haswa katika ulimwengu wa kimichezo. Leo pia ni siku, wakati wako ni huu. Subscribe, like, comment, pia vile vile kuwa kwanza kupata habari, details na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Unahisi kwa kikosi cha Taifa Stars ambacho kuna nahodha wao mkubwa tu afahamikaye kama Mbwana Ali Samata wanaweza kuibuka washindi mbele ya Wakongomani hawa ambao wanafanya vizuri sana kwa timu ya taifa, lakini pia vile vile hata ligi lao la jumani liko vizuri kama ligi la huku Tanzania? Mimi nakukumbusha yote kwa yote utajionea mwenyewe dakika 90 za mchezo, ni nani ataamua kuondoka na alama nzuri zaidi tatu muhimu ili mradi kukaa vizuri katika orodha yao ya ligi kule, orodha yao ya msimamo ambao zinahitajika timu mbili tu katika kila kundi ili mradi ziweze kushiriki tena katika hatua inayofuata. Yote kwa yote, subscribe kwenye YouTube channel yetu, like, pia vile vile comment wewe kwanza kutuambia ni wapi unahisi tunaweza tukafanya hiki ama kile, ili mradi wewe upate habari nyingi zaidi, na nchi gani unapendelea sisi tuwe tunakupa habari na details nyingi labda zinakuwa zinakukosa kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Ni sehemu special zaidi. Hebu subscribe, angalia kwa wingi, ili mradi tuweze kukuletea matukio kadha wa kadha ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. E bana, ciao. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye GenX Online TV. Natumaini ni buheri wa afya kabisa. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo michezo baadhi inakuwa inaendelea katika kombe lile la kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2022. Mimi naitwa Mr. Cdal Digitizen Tom there. Today is big day. Mchezo ambao unaenda kuchezwa ni kati ya DRC Congo ambao wanakutana na timu ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo ambao unachezeka kule katika mji wa Kinshasa, Lubumbashi. Moja ya mchezo mkubwa kabisa ambao katika uwanja wa TP Mazembe Stadium. Mchezo huu utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Sisi tunakujuza tu na tunakupa info tofauti tofauti haswa kuhusu mfululizo wa michuano hii ya kufuzu kombe la dunia. Tunafahamu mchezo huu ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa tuone katika uwanja wa Lubumbashi pale stadium, ambapo DRC Congo watawakaribisha timu ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars. Moja kati ya mchezo mkubwa kabisa, moja kati ya mchezo ambao una hamasa haswa kwa Watanzania, lakini pia vile vile kwa Wakongo ambao wanatamani kuyaona mengi, kuona wachezaji wao ambao wanacheza katika nchi
ya Tanzania, lakini pia vile vile kuwaona wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza kule katika nchi ya Congo. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao tunawakumbusha tu subscribe kwenye YouTube channel yetu, iwe rahisi zaidi kufahamu yale yote ambayo yatakuwa yanajiri haswa katika ulimwengu wa kimichezo. Leo pia ni siku, wakati wako ni huu. Subscribe, like, comment, pia vile vile kuwa kwanza kupata habari, details na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Unahisi kwa kikosi cha Taifa Stars ambacho kuna nahodha wao mkubwa tu afahamikaye kama Mbwana Ali Samata, wanaweza kuibuka washindi mbele ya wakongomani hawa ambao wanafanya vizuri sana kwa timu ya taifa, lakini pia vile vile hata ligi lao la jumani liko vizuri kama ligi la huku Tanzania. Mimi nakukumbusha yote kwa yote, utajionea mwenyewe dakika 90 za mchezo ni nani ataamua kuondoka na alama nzuri zaidi tatu muhimu ili mradi kukaa vizuri katika orodha yao ya ligi kule, orodha yao ya msimamo ambao zinahitajika timu mbili tu katika kila kundi ili mradi ziweze kushiriki tena katika hatua inayofuata. Yote kwa yote, subscribe kwenye YouTube channel yetu, like pia vile vile comment wewe kwanza kutuambia ni wapi unahisi tunaweza tukafanya hiki ama kile, ili mradi wewe upate habari nyingi zaidi na nchi gani unapendelea sisi tuwe tunakupa habari na details nyingi labda zinakuwa zinakukosa kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Ni sehemu special zaidi, hebu subscribe, angalia kwa wingi ili mradi tuweze kukuletea matukio kadha wa kadha ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. E bana, hii ciao. Genex Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye Genex Online TV. Natumaini ni buheri wa afya kabisa. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo michezo baadhi inakuwa inaendelea katika kombe lile la kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2022. Mimi naitwa Mr. Cdal the GTZ and come there. Today is big day. Mchezo ambao unaenda kuchezwa ni kati ya DRC Congo ambao wanakutana na timu ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo ambao unachezeka kule katika mji wa Kinshasa, Lubumbashi. Moja ya mchezo mkubwa kabisa ambao katika uwanja wa TP Mazembe Stadium, mchezo huu utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Sisi tunakujuza tu na tunakupa info tofauti tofauti haswa kuhusu mfululizo wa michuano hii ya kufuzu kombe la dunia. Tunafahamu mchezo huu ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa tuone katika uwanja wa Lubumbashi pale stadium, ambapo DRC Congo watawakaribisha timu ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars. Moja kati ya mchezo mkubwa kabisa, moja kati ya mchezo ambao una hamasa haswa kwa Watanzania, lakini pia vile vile kwa Wakongo ambao wanatamani kuyaona mengi, kuona wachezaji wao ambao wanacheza katika nchi ya Tanzania, lakini pia vile vile kuona wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza kule katika nchi ya Congo. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao tunawakumbusha tu subscribe kwenye YouTube channel yetu, iwe rahisi zaidi kufahamu yale yote ambayo yatakuwa yanajiri haswa katika ulimwengu wa kimichezo. Leo pia ni siku, wakati wako ni huu. Subscribe, like, comment, pia vile vile kuwa kwanza kupata habari, details na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Unahisi kwa kikosi cha Taifa Stars ambacho kuna nahodha wao mkubwa tu afahamikaye kama Mbwana Ali Samata, wanaweza kuibuka washindi mbele ya wakongomani hawa ambao wanafanya vizuri sana kwa timu ya taifa, lakini pia vile vile hata ligi lao la jumani liko vizuri kama ligi la huku Tanzania. Mimi nakukumbusha yote kwa yote, utajionea mwenyewe dakika 90 za mchezo ni nani ataamua kuondoka na alama nzuri zaidi tatu muhimu ili mradi kukaa vizuri katika orodha yao ya ligi kule, orodha yao ya msimamo ambao zinahitajika timu mbili tu katika kila kundi ili mradi ziweze kushiriki tena katika hatua inayofuata. Yote kwa yote, subscribe kwenye YouTube channel yetu, like pia vile vile comment wewe kwanza kutuambia ni wapi unahisi tunaweza tukafanya hiki ama kile, ili mradi wewe upate habari nyingi zaidi na nchi gani unapendelea sisi tuwe tunakupa habari na details nyingi labda zinakuwa zinakukosa kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Ni sehemu special zaidi, hebu subscribe, angalia kwa wingi ili mradi tuweze kukuletea matukio kadha wa kadha ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. E bana, hii ciao.